Babu, tayari shamaliza kazi. Nimeua kabisa. Babu niambie sasa utajiri. Baada ya miaka mitano? Yaani utajiri baada ya miaka mitano babu? Si uliniambia kabisa tukishazika tunaanza kuona mabadiliko. Ah, yaani na maana miaka mitano sina mwanamke, sina pesa, nipo tu. Ah, babu hapana, babu hapana. Ah ah. Huu unakuwa upumbavu sasa mzee. Mchawi mkubwa wewe. Wewe ni ule mke wangu mimi afuku ni pumbavu babu wewe. Mke wangu amka. Hey. Be. Ah, nilijua kama mzee muongo. Kumbe. Ah. Hana hela. Hana hela, hana nini? Hana uganga wote. Achana naye. Mbona hajamua mkeo? Nitakufa siku nyingine. Nitakufa siku nyingine.